Je, wajua kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu kati ya milioni 50 hadi milioni 100 kote ulimwenguni? Hujambo na karibu kwenye channel yetu ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe. Tafadhali usisahau kusubscribe. Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa mafunzo ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kufanya kazi na programu zote za Adobe Creative Cloud 2021. Kwa somo letu la leo, tutaangalia jinsi ya kucustomize timeline track controls. Wacha tuangalie baadhi ya advanced ways za kufanya kazi na track headers kwenye Adobe Premiere Pro CC. Hapa nina sequence na clips chache ndani yake, na kwa sababu kuna tracks nyingi, inaweza fanya iwe ngumu zaidi kunavigate kwa sababu nina media nyingi za kuangalia. Utagundua kuwa naweza double click juu ya track header ili kugeuza urefu wa track kati ya standard heights mbili. Naweza pia scroll kwa kutumia mouse wheel yangu pamoja na alt key ikiwa imeshikiliwa. Hii ni option kwenye macOS. Naweza tumia shift key kuscroll aina yote ya track. Kwa hivyo naweza ona waveform zote au hakuna. Kuna keyboard shortcuts muhimu za kumodify urefu wa track bila kutumia mouse. Ukipress shift na equals, utageuza track zote kwenye sequence tool, na shift na minus au hyphen key inazifanya zote ziwe fupi. Ukihold control au command key kwenye macOS na press equal sign, utafanya video track zote ziwe refu zaidi, au minus key inazifanya ziwe fupi, na ukitumia alt au option kwenye Mac OS, jambo hilo linatumika kwenye audio tracks. Equal sign au minus sign, ingawa kitaalam equal na minus watu wengi huziona kama plus, ambayo iko juu ya minus kwenye keyboard nyingi na kubwa na ndogo. Nikihold shift key wakati na double click kwenye track header, kwa hii case na double click kwenye video track, inafanya track zote ziwe refu zaidi, na naenda ku double click kwenye panel title hapa ili kujaza screen na timeline panel. Itaifanya iwe rahisi kidogo sisi kuona nini tunafanya hapa. Nikishift double click juu ya track header kwa audio track, utaona audio track zote zina expand vile. Double click ili kuflatten hizo chini. Asante ya kutazama, na hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe.